Karibu. Odi wenyewe. Karibu mganga. Naam, asante sana. Ah, bari za hapa. Safi, karibu. Ah, asante. Karibu sana mganga, pita uketi. Karibu mganga. Haya, nashukuru mimi nimeitikia wito. Baby, mweleze basi. Ah, karibu sana. Tuliona matangazo yako Instagram kwamba unarudisha watu waliopotea. Awali ya yote, sisi ni mtu na mke wake. Huyu ni mke wangu na mimi ndo baba wa mtoto. Ah, mtoto wetu amepotea takriban siku 3 zilizopita. Tumehangaika bila mafanikio kumtafuta sehemu nyingi, sehemu mbalimbali, lakini hadi leo hatujaona mafanikio yoyote. Na ndio sababu hata sisi tumekutafuta wewe tukihitaji msaada wako kwa hali na mali. Utusaidie namna kumrudisha huyo mtoto wetu kwa sababu amepotea na wewe tumeona matangazo yako kwamba unarudisha mtoto aliyepotea. Siku ya 3 leo hatuna raha mimi na mke wangu. Mimi sina raha, mke wangu ana raha. Mm. Ndio ndio mganga, tafadhali tunaomba utusaidie. Usilie. Basi. Usilie mama angu, poleni sana. Sasa, tatizo lenu limeshapata ufumbuzi. Hamkukosea hata kidogo kunichagua mimi. Mimi ndo mtaalamu wa kazi hizi. Hakunaga jambo gumu kwa mganga Dibozi. Mganga Dibozi, sinaga show mbovu. I will return your baby in only 3 minutes. You will all get surprised around here. Don't mess up with the bossy. I'm going to do what I'm supposed to do. Ndani ya dakika 3. Ndani ya dakika 3 mwanenu anakuwa amerudi hapa. Nitakushukuru mganga. Here we go, Ruby Lou. Here we go, Ruby Light. You put to a left and in. You put to a left and up. You give the hand a shake, shake, shake. You turn yourself about. Mnasema mtoto aliyepotea ni wa kwenu nyote? Ndio. Haya, sawa. Swala limeisha. Sasa, mtoto wenu, nawaahidi atarudi hapa ndani ya dakika hii moja tu. Shikeni hii. Shikeni nyote kwa pamoja na mshikane mikono. Si ni mtoto wa kwenu? Ndio. Sasa semeni wote kwa pamoja, mtoto wetu popote ulipo njoo, atakuja hapa sasa hivi. Twende. Mtoto wetu popote ulipo njoo. Something is wrong here. Vipi mganga? Hebu itani tena. Mtoto wetu popote ulipo njoo. Mbona huyu mtoto mnasema wa kwenu inaonekana hayupo kabisa katika uso wa dunia? Maana kila nikitizama katika TV yangu hapa simuoni mtoto wenu. Labda cha kufanya sasa, nafikiri tubadilishe zoezi. Wewe mwanaume, hebu kamate hicho kifaa wewe sasa hivi, alafu zungumza maneno yale yale. Mtoto wangu popote ulipo njoo. Mtoto wangu popote ulipo njoo. Ehe, hewa, namuona kabisa mtoto wa yuko mbali anakuja. Mtoto anakaribia. Mtoto yuko mlangoni. Mtoto anafungua mlango, huyu hapa namuona. Welcome back the lost kid to your wonderful family. Mganga, lakini huyu sio mtoto wetu. Huyu ni mtoto wa mama jirani, nyumba ya 3 tu hapo. Binti. Abe mganga. Binti. Naam. Hii kitu huwa haidanganyi hata siku moja. Huyu kijana amemwita mtoto wake na mtoto wake kweli amekuja. What? Ina maana umezaa na mama jirani? Tena mke wa mtu KP. Why KP? Zebu. Ina maana huyo mtoto aliyepotea huko ndani ambaye tunamtafuta sio mtoto wangu, si ndio? Si ndio Zebu? Eh? Hata kama mume wangu, lakini haiwezekani. Yaani umetoka umeenda kuzana yule mama jirani kweli? Yule mama najisikia vibaya. Zebu, why? Yaani nahudumia kumbe mtoto sio wangu. Na mimi hapa nimekaa, nakupa huduma zote unazozitaka, alafu natoka enda kuzana mwanamke mwingine tena wa jirani. Kwa nini umezana na mwanamume mwingine? Kwa nini umezana na mama wa jirani? Zebu. Kepi. Leo utanieleza. Leo utanitambua. Zebu, nitakupiga. Nyao, Thubutu, ukinipiga hakikisha unaniua kabisa. Maana tofauti na hapo nitakumaliza. Kimeinuka. Mzimu shasha. Zebu, nitakufumua wewe, nitakufumua. Kama unabakua, jaribu. Siku nyingine itabidi nikuoke malipo kabla ya kazi. Niendelee kukuona.